kulia shida zao, walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kwenye maudhui yetu tunaozungumzia yanayosababisha matatizo au watu kupata shida na matatizo, tulifika kuelezea jambo la nne ni atanafusu fi dunia, kuipigania dunia. Na hili kwa kila mwenye busara, kwa kila mwenye akili anashuhudia namna gani leo matatizo yote yanayopatikana kuuana, kuvundiana heshima, kukoseana adabu, msingi mkubwa ni kuipenda dunia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema neno lake maarufu sana, hubbu dunia rasu kullu khati'a, kuipenda dunia ndio kichwa cha kila makosa, kichwa cha kila mabaya, asili yake ni kuipenda dunia. Ukimwona mtu haheshimu sharia, ukimwona mtu haheshimu utu, ubinadamu, asili yake ni kwamba yeye dunia kwake imekuwa ni very important kwake, ni kitu muhimu sana katika maisha yake. Ukiona watu wamegombana, ukiona watu wamedhulumiana, ukiona watu wananyang'anyana, ukiona watu wanatukanana, ukiona watu hawaheshimiani, asli msingi mkubwa ni kuiheshimu dunia au kuipenda dunia. Na cha ajabu ni kuwa ukitizama katika Qur'ani utakuta hakuna cha duniani kimewekwa ni lengo lake kwamba hichi ni chetu sisi binadamu. Mwenyezi Mungu atuambia wazi katika sura ambayo kwamba tunaisoma siku zote ya Ijumaa, ikiwa wewe wasoma Qur'ani na ukaangalia inakuelezea nini, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, inna ja'alna ma 'ala al-ardhi, sisi tumejalia kila kilioko juu ya ardhi, zinatan laha, ni pambo la ardhi, sio pambo lenu nyinyi wanadamu, ni pambo la ile ardhi. Chochote unachokiona katika ardhi kimewekewa ni pambo, sisi tumesahirishiwa kiwe ni moja katika, yani sisi tumesahilishiwa hivi vilioko ardhini ili viweze kutufikisha katika malengo au katika hadaf, katika aim ya kuweza kumuelewa Mola wetu na kumtambua Mola wetu na kumuabudu Mola wetu. Lakini hazikuwekwa ni zetu sisi. Inna ja'alna ma 'ala al-ardhi zinatan laha, ni pambo la ardhi, linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Madhumuni ya kuzipambiwa ardhi, madhumuni ya kuwekwa, tuangaliwe ni nani atakuwa na matendo mazuri, utumizi mzuri wa kutumia hivi vilioko ardhini. Ukikosekana utumizi, kutumia kuliokuwa kuzuri kwa hivi vilioko ardhini, ndipo pale sasa tunapovitumia kwa makosa, tukapigania kwa njia ambayo kwamba haitakiwi, tukapigania uongozi ambao si kitu chatakiwa mtu akipigania. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutahadharisha akatuambia, innakum sataharisuna ala al-imara, nyinyi mtapigania uongozi, huyo atakayekuwa kiongozi katibu mkuu, huyo atakuwa muongozi katika chama fulani, huyo atakayekuwa kiongozi katika kampuni fulani, kila mtu anapigania awe yeye ndiye leader. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia, wa innaha satakunu nadamatan yawm al-qiyama, eleweni kesho siku ya kiyama itakuwa ni kujuta. Kila mmoja anasema afadhali ingekuwa sina majukumu, afadhali ingekuwa sikupigania. Bal jukumu tu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo hatukulipigania, laja automatically, nalo ni jukumu la kuwa wewe ni kiongozi kwa familia. Wewe ndiye baba, una jukumu la kuwa ni kiongozi kwa mkeo. Wewe ni mama, una jukumu la kuwa ni kiongozi kwa mumeo. Wewe ni baba au ni mama, una jukumu la kuwa kiongozi kwa watoto wenu. Yauma yafirru al-mar'u min akhihi, Mwenyezi Mungu aelezea watu watakuwa wakikimbiana siku ya kiyama. Kwa nini? Kwa sababu yale majukumu waliopewa
hawakuweza kuyasimamisha namna yatakikanavyo, hawakuweza kuyaendesha vile yatakiavyo. Huyu amemwendekeza mtoto, hakuweza kumpa mafundisho yanayotakiwa. Mtoto alikuwa haswali, mtoto hamjui Mola wake, mtoto haijui dini yake, mtoto hajui haki ya Mola wake, mtoto hajui haki ya jirani yake, mtoto hajui haki ya wazazi wake, mtoto hajui haki ya ndugu zake. Leo ni watoto wangapi hawajui thamani ya wazazi? Walikosa wao wazazi kuwajulisha thamani ya Mola wao. Usomjulisha thamani ya Mola wake, hawezi kujua thamani ya mzazi wake. Usomjulisha mapenzi ya mtume wake, hawezi kujua mapenzi ya mzazi wake. Hawezi kujua mapenzi ya jirani yake. Hawezi kujua mapenzi ya kaka yake. Hawezi kujua mapenzi ya mdogo wake. Unapoona mtu amekosa mapenzi juu ya wazazi, jua sababu kubwa ya msingi kakosa mapenzi ya vitu viwili: mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na ilikuwa ni jukumu letu kama wazazi tuwalee watoto juu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na ndio Mtume akatwambia, alimu auladakum mahabbata Rasulillah, wafundisheni watoto wenu namna gani watampenda mtume wao, kwa sababu haiwezekani kumpenda mtume bila kumpenda Mwenyezi Mungu. Na natija ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume ndio natija utakuja kuelewa wa bil walidaini ihsana, ni natija utakayo kuelewa ridhullah fi ridhul walidaini. Hii ni natija automatical. Leo hatusemi hakuna, lakini ni nadira kupata mtu ambaye kwamba amemjua Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Aweza kuwa ni mtu anaonekana kwa sura ya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini kumbe hajamjua. Haiwezekani anayemjua Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Haiwezekani anayempenda mtume kisawa sawa awadharau wazazi wake, awanyanyase wazazi wake, awavundie heshima wazazi wake. Haiwezekani na haiwezekani. Hata kama ana sura ya kuwa yeye amekaa ni sura ya shekhe, mwalimu, ustadhi, lakini ikiwa anawavunjia heshima wazazi wake, hawaheshimu wazazi wake, hawathamini wazazi, huyu bado hajamjua Mwenyezi Mungu wala bado hajamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni picha tu ile ameiweka ili kupata malengo yake katika dunia. Lakini yule ambaye kwamba amemjua kweli Mwenyezi Mungu na akamjua kweli mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wale wazazi wakawa wanampinga Mwenyezi Mungu, wanamtusi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawapa ile heshima ya kuwa ni wazazi tu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, wanapokulazimisha, wanapokushawishi, wanapokufanyia enforcement ya kuwa wewe mtoto umshirikishe Mola wako kwa jambo lolote la aina yoyote na njia yoyote na nidhamu yoyote ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakutwambia tugombane nao, atwambia fala tuti'huma, usiwatii hao wazazi katika hilo la kumshirikisha. Je, niwaepuke? Je, niwakate? Je, niwatenge? Je, niwe separate na wao? Je, nisiwaheshimu? Akatwambia la, wasahibhuma fi dunya maarufa, wewe endelea kuishi na wao, wape haki ya wao ni wazazi wako kama kawaida yatakiwavo mtoto kumheshimu mzazi. Masala ya kuwa wale wazazi hawamkubali Mungu, hayo ni Mwenyezi Mungu atuambia niachie mimi na wazazi wako, wewe waheshimu vile vile kwa wao ni wazazi wako. Wasahibuhuma fi dunya maarufa. Kwa hiyo ukiona mtoto hatambui wazazi wake, hawaheshimu wazazi wake, hawathamini wazazi wake, hawapi haki wazazi wake, sababu ya msingi ni kuwa yeye anaithamini dunia kuliko akhira. Katika jambo lingine ambalo kwamba linasababisha uangamifu wa watu kuangamia ni ataamulu biriba wa intisharu zina, ni kuamiliana kwa muamala wa kiriba. Leo riba imekuwa ndio tatizo sugu katika maisha yetu. Kivipi? Kwa sababu kila mmoja anaona kama haiwezekani maisha bila ya riba. Haiwezekani kupata kuweza kuishi takiwavo bila ya kuwa wewe utaamiliana muamala wa riba. Ikiwa wewe hutotumia riba,
ikiwa wewe hutoishi kwa riba, ikiwa wewe hutokuwa na nafasi katika kukopa au kukopesha kwa riba, basi maisha yako hayatokwenda sawa. Na leo riba zimepewa majina aina tofauti tofauti, na namna tofauti tofauti, njia tofauti tofauti. Lakini Mtume SAW alitufupishia, akatuelezea, kullu qardhin jarra naf'uhu ila sahibihi fahuwa riba. Kopa yoyote ambayo kwamba lao ingekuwa siku kukopesha, ingekuwa hakuna manufaa ya zaidi. Wewe umechukua 100 utarudisha 100, umechukua 1000 utarudisha 1000. Lao haitokuwa namna hiyo, itakuwa umechukua 100 urudishe 100 na kitu, 1000 na kitu, fahuwa riba. Hiyo ni riba. Leo wewe wakopesha kwenye simu shilingi 50, wapewa 45, lakini wewe unahitajiwa ukiweka tu credit yako, ukitop up zakatwa 50. Wewe kwanza umeapply 50, wakupa 45. Wakati wa kukata wakukatia 50. Kuna hizo kina mshwari sijui, kuna kina okoa jahazi, yamepewa majina mengi sana. Zote hizi ni riba. Kuna nyingine hizi ununue ulipe kidogo dogo sijui, lakini kulipa kwenyewe ni bai'un fi bai'ataini, bei moja kwa bei mbili. Yani ukilipa hivi sasa cash, ukilipa hivi sasa ni 1050, ukilipa kidogo kidogo ni 1060. Sawa, waweza kumuuzia mtu kumwambia mimi nimekuuzia kwa 1060 unilipe kwa miezi 6, lakini kwa sharti, sharti yenyewe ni kwamba baada ya miezi 6 hufai kumzidishia. Lakini la wao ukichelewa, na ndio utaona ukichelewa yazidi ile interest, wakwambia wao manufaa bei imebadilika, hata lao ikashuka. Kwa sababu sharia, ukinunua kitu cha dola 100 hivi sasa ni dola 100, ukakwambia mimi nitakulipa dola yako 100, nitakulipa baada ya mwezi. Tukisha kukubaliana, baada ya mwezi kile kitu chikawa chauzwa kwa 1000, wewe unastahili kulipa 100. Baada ya mwezi kile kitu chauzwa kwa dola 10, wewe unastahili kulipa 100. Wao wafanya kinyume, wakwambia ukiwa utalipa kwa miezi 6 utalipa ile ile dola 1000. Ukiwa usipolipa hapo itaongezeka gharama, itakuwa si 1000 tena, itabidi ulipe 1100. Ikija miaka miwili si 1000 tena na nusu, ni 2000. Ikija miaka miwili na nusu si 2000 tena, ni 2000 na nusu. Hii haifai, hii ni riba waziwazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atambia, ma dhahara fi qaumin arriba, hakudhihiri kwa watu vitu viwili hivi, riba ikawa itafanywa waziwazi, wazina na zina ikawa rahisi itafanywa waziwazi, illa ahallu bi anfusihim iqab Allah azza wa jalla, washaji halalishia, tushafanya application sisi wenyewe kwa Mwenyezi Mungu iqabu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndipo leo kaona mara corona, mara micro, mara sijui nini, mara sijui nini. Sababu sisi tutafuta, tusema binadamu amekosa mwelekeo. Sikuwa tumekosa mwelekeo hana imani. Ni sisi tumekosa imani kwa Mola wetu. Mwenyezi Mungu akatukretia watu wasiokuwa na imani na sisi, wakapanga njama za kutumaliza. Mara sindano hii inaleta clot ya damu kuganda, mara sindano hii ina madhara fulani, mara hichi kina madhara fulani, mara matibabu haya sio sahihi. Haya yote sababu nini? Riba imedhihiri, imekuwa waziwazi, imekuwa yafanywa na advertise, na zinaa imekuwa yafanywa advertise. Leo ni wangapi wanaji advertise kupitia TikTok? Wao wanaona zinaa ni kufanya lile tendo la ngono tu. La, zinaa ni kuonesha utupu, ni kuonesha uchi, ni kuonesha sehemu ambazo kwamba mwanamume hazifai kudhihiri, na mwanamke kuonesha sehemu ambazo hazifai kudhihiri. Na Mtume sallallahu alaihi utashangaa kwa nini amesema ma dhahara, haitodhihiri. Kama yani kweli itafikia wakati watu wadhihirishe zina, utashangaa yani sala la kufanywa waziwazi. Naam, yeye anaona amejirekodi tu kwa TikTok,
Yeye ameona amejirekodi tu kwa Twitter. Yeye ameona amejirekodi tu kwa Instagram. Lakini hajui kwamba kule kujirekodi na akajiposti ni mbaya zaidi, afadhali angekuwa amekwenda kufanya lile tendo la zina kwa siri. Ma dhahara fi qaumin riba wa zina. Haitodhihiri kwa watu. Riba ikawa itatangazwa sasa. Ikawa ita advertisement, itafanywa advertisement. Leo ni wangapi wanaowalazimisha mume kumlazimisha mke, mke kumlazimisha mume, mzazi kumlazimisha kijana, kijana kumlazimisha mzazi wachukue loan ili kwamba maisha yao yawe perfect, ili kwamba maisha yao yawe sawa, ili kwamba maisha yao yawe mazuri. Lakini kumbe hawajui, wanajitilia nuksi, wanajitilia ukorofi kwa kitendo kama hicho wanachokifanya. Illa ahallu, illa wanajihalalishia au wanajiteremshia bi anfusihim, kwa nafsi zao, iqab Allah, adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo namna gani utasikia nchi mara imeanguka kiuchumi, mara imepata hasara kiuchumi, utasikia kampuni kubwa mara imezorota, mara imeanguka, mara imepomoka. Sababu ni kuwa riba katika ile biashara wanaoifanya. Watu wanunua kwa madeni, watu wauza kwa deni. Na hatari ya riba jamanini Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina yakuluna riba, siku zote wanaofanya riba hawa, la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, siku zote mambo yao hayako sawa sawa kama yule aliyopatikana na upepo mbaya. Unaweza kukaa naye mara ghafla ukamwona amebadilika, ndio aliyopatikana, ndio wanaofanya riba. Unaweza kumuona mtu biashara yake inaenda vizuri, pap mara ukaona amesimamiwa na watu wa income tax, amesimamiwa mara sijui biashara imeingia kitu fulani, mara sijui kumetokea jambo baya fulani, mara sijui kumeingia moto, mara sijui kumeingia hasara kupata fulani, mara sijui dola imeshuka, mara sijui dola imepanda. Kwa nini? Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba, kwa sababu wao waliona ni jambo jepesi, si jambo baya. Ah, riba na bei ni sawa sawa, na sio. Mwenyezi Mungu atuambia wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Mungu kahalalisha bei. Bei haina makosa kuuziana, lakini kuuziana kwa kihalali. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kwa nini? Yamhaqu Allahu ar-riba, siku zote Mwenyezi Mungu huifuta baraka. Riba haibarikiwi. Wewe utaona umepata nyingi, umemkopesha mtu akulipe na zaidi, lakini Mwenyezi Mungu huifuta baraka, ikawa haina baraka. Mara ukaona una ugonjwa fulani, ukawa hospitali wakwambia lazima kila baada fulani uende ukafanywe check up, uende ukabadilishiwe dawa, uende ukafanywe hili, ukafanywe hili. Yote hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu amezifutia baraka zile ulozituma kupitia riba. Yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu huzifuta baraka, huifuta baraka riba. Wayurbi sadaqat, ama sadaka ukitoa, Mwenyezi Mungu hukubarikia, Mwenyezi Mungu hukuhifadhia, Mwenyezi Mungu hukufungulia. Katika ajabu ya sadaka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapotoa sadaka Mwenyezi Mungu hukukinga na mauti ya ghafla, mauti mabaya, kifo kibaya, hukukinga na balaa, hukukinga na matatizo, hukutibu na maradhi ambayo kwamba hukuyajua au huyajui, au maradhi ambayo kwamba ni mustausia, maradhi hayawezi kutibika. Ni wangapi na wajua walikuwa wameambiwa hawawezi kutibika, lakini walifanya sadaka, wakatoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa tiba ambayo hawakuitarajia. Nakumbuka kisa cha kijana mmoja alikuwa na kansa, akaambiwa na daktari, daktari akamwambia mamake huyu kaketi naye tu sasa, ishafika stage 4 tena ile mbaya, hata kufanyiwa
wanasemaje hizo wanazo chemotherapy haimfai. Utapoteza pesa zako bure. Kwa hiyo keti naye asubiri ule wakati wake. Yule mama akasikia umuhimu wa kutoa sadaka na akakubali neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam alolisema, da'u mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwafanyia sadaka. Akasema kumbe mtume wangu amesema sadaka ni tiba, mimi nitamtibu mtoto wangu kwa sadaka. Akawa toa pesa nyingi sana, akamwambia ya Rabbi, mtume wako amesema tuwafanyie sadaka wagonjwa wetu ndio tiba nzuri, na mtume wako hasemi urongo, na mimi natoa hii sadaka kwa tiba ya mwanangu. Hakuketi muda mrefu ila mtoto ameanza kubadilika hali ya kuwa alikuwa hana nyele, zikaanza kuota nyele, hali alikuwa sura zimeanza kubadilika, zimekuwa nyeupe. Yule mgonjwa ambaye amekosa damu akarudi akawa hali anaonekana, hali imekuwa ya afya iliyokuwa nzuri, inapendeza, inavutia. Akataka kurudi kwa yule daktari kwenda kumwambia amcheki, akaenda hospitali ambaye yule daktari alifariki kitambo. Huyo daktari alomwambia kijana, alomwambia mama, mtoto wako hana tiba, yeye amefariki, na mtoto akiangaliwa hana tena kansa hata kidogo. Na viswa hivi viko vingi sana. Kwa sababu gani? Yamhakullahu riba, riba Mwenyezi Mungu ameikataa, riba Mwenyezi Mungu haipendi, riba Mwenyezi Mungu ameilani, huifuta baraka, wayurbi sadaqat, na sadaka huibariki. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Mwenyezi Mungu hampendi kila yule mwenye kuficha imani, mwenye kufanya madhambi sana. Katika mambo ambayo kwamba yasababisha kuleta matatizo katika dunia, kuangamiza umma, kupoteza umma, kuharibu umma, kuipoteza familia, kuharibu familia, kuisambaratisha familia, taksiru du'a fi wajibi al-amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Wakati kunapokosekana katika familia kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ikawa kila mmoja rabi rabi nafusi, hakuna anayemwamrisha mwenzake kufanya mambo mema, hakuna anayemwamrisha mwenzake kuacha mambo mabaya, ikawa kila mtu yule haambiliki, yule hasikilizi mtu, yule hana hivi, yule hana hivi, yule bwana twajua hili lifanyikalo halitofaa, lakini nikisema sitosikilizwa, hatosema. Pale ndipo inapotia ugomvi, familia wakaona hawathaminiani tena, familia hawapendani tena, familia hawashikani tena, familia hawana furaha tena, sio ile familia iliyokuweko. Kumbe kuna taksir, kuna upungufu katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ikiwa katika familia inaleta ubaya katika familia, ikiwa katika kijiji inaleta ubaya katika kijiji, ikiwa katika mji inaleta ubaya katika mji, ikiwa kwenye county inaleta ubaya kwenye county, ikiwa kwenye nchi inaharibu walioko kwenye nchi. Ni muhimu kila jamii wasimamishe jambo, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lazima katika kila watu, kila familia, kila tabaka kuwe kuna watu kazi yao watakumbushana mema. Jamanini, mbona watu hawaswali? Jamanini, mbona familia yetu inaenda hivi? Jamanini, mbona tumekuwa kuna watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu? Mbona sherehe zetu hazikubaliki katika sharia ya Kiislamu? Mbona sherehe zetu ni kinyume na mafundisho ya Mtume? Mbona ada zetu? Mbona mila zetu? Mbona dasturi zetu? Mbona miondoko yetu? Watu wanaamrishana mema na wakikatazana mabaya. Katika sababu za kuangamia umma ni hii, ni taksiru du'a fi wajibi al-amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil amr wa nahyi 'anil munkar. Au viongozi wakawao hawatosimama katika kukataza mabaya, bal ikawa viongozi wao watashajiisha au watakuwa pamoja na wale wanaofanya yale mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi iliyopokewa na Ubaidillah
bin Jariri ya kumpokea babake aliyosimulia Abi Daud asema Mtume swalla sallam ma min qaumin hakuna katika watu wote yu'malu fihim bil maasi kutafanywa maasi katika watu kama hao hum a'azzu wa aktharu mima ya'maluhu ambao wao watakuwa ni wabaya zaidi na ni wengi zaidi wa ubaya kuliko wale wanaofanya lam yughayiruhu wakawa hawatokataza yani wale ambao kwamba wafanyao ni wabaya lakini wabaya zaidi ni wale ambao kwamba wao wanao uwezo wa kukataza yale wasiyakataze basi hakuna watu watakaokuwa namna hii illa amahumullahu biiqabi illa Mwenyezi Mungu atawateremshia sampuli ya adhabu na yatosha adhabu tu kwa katika familia kuna watu wamekatana wameteta wametengana wamegombana hawasikilizani hawaheshimiani hawatambuani hawafurahikiani hawasaidiani hawanasihiani hawaambiani hata hawasalimiani sababu nini ni kuwa wamepeana nafasi mpaka katika kufanya mabaya hawakatazani hawaamrishani hata katika kufanya mazuri fulani anajulikana haswali hakuna uwezo kumwambia kwa nini huswali fulani anajulikana yufanya mabaya hakuna uwezo kumwambia kwa nini unafanya mabaya hatari sana ni lazima tutukue responsibility kila mmoja awe ni responsible kwa kuona kwamba huyu hafanyi bilangu kumwambia tu njia yake udhu ila sabili rabbika bil hikma tumwambie kwa njia nzuri tumkataze kwa njia nzuri jamani ni haifai watu wataka kufanya sherehe ya harusi tuangalie ile sherehe itamridhisha Mwenyezi Mungu itamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam je hakuna munkar ndani yake hakuna israfu ndani yake hakuna jambo ambalo kwamba lafanyika halimridhishi Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta leo sehemu nyingi ambao kwamba waishi waislamu maasi yafanywa waziwazi bal sherehe zote za soko za Kiislamu walozipiga makamama ni waislamu Christmas wanaosherekea ni waislamu New Year wanaosherekea ni waislamu sijui kukiwa waimbaji ni wengi wa Kiislamu wenda kuwasikiliza waimbaji wengi ni wa Kiislamu wa kwenye TikTok wanaofanya miujiza wanaofanya miswana na zioja na zituko wengi ni waislamu yani ukosefu wa heshima kwa Uislamu umekuwa ni mpanufu sana kama dini yetu ndio imeturuhusu tufanye kitu chochote wanaogombana leo wengi ni waislamu hata mashehe wanaoteta ni wengi ni wa Kiislamu viongozi wa dini wasioheshimiana wengi ni waislamu yani utakuta matatizo mengi utayakuta kwa waislamu kwa nini kwa sababu waislamu hawataki kuambiana ile jukumu la kuambiana limekuwa hakuna kuambiwa bwana hivi ufanyavyo si sawa shekhe hivi ufanyavyo kwa njia nzuri si lazima umtangaze mbele za watu si lazima umuendee au mueleze kwenye mitandao waweza kumuita njia private na haswa yule ambaye kwamba huyu ni jamaa yake mueleze au huwezi kumueleza lakini usimsupport katika lile na njia za kutoa msupport ni nyingi moja wapo tu ni kwa ilikuwa wewe endapo uenda na yeye ahudhuriapo ahudhuria na yeye muoneshe tu kwamba sasa mimi sihudhuri lako wakati atakapokuuliza mwambie la naona kama kuhudhuria katika lako ni kukusupport katika haya makosa yafanyayo lakini leo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba kana fi man kana qablakum walikuwepo katika wale waliokuwa kabla yenu nyinyi idha saraka fihimul ghani tajiri akiiba humuacha maskini akiiba ukatwa mkono ndio leo fulani amefanya makosa hafai kuambiwa fulani ndio atamwambia huyu ni mtu wetu huyu mtu wa tarika huyu sijui kosa ni kosa halina tarika halina sabili kosa ni kosa afanyaye ana haki kuambiwa ikiwa hana haki kuambiwa hana haki kusupportiwa ni babangu ni ami yangu ni babu yangu ikiwa siwezi kumwambia basi usimsupport na ndio kaona Mtume swalla sallam
Alipotuambia man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ima wewe ni sahibu sulta, ni raisi, ni governor, ni mkubwa wa polisi, waweza kwenda kupafunga pale mahala pa munkar, funga. Huwezi, usitoe leseni. Faila miastatui fabilisanihi. Ilielezee jamanini kosa fulani, halifai, munkar fulani, haifai. Haifai watu kutukanana, haifai mashekhe kuteta, haifai mashekhe kukatana, haifai mashekhe kushambuliana mbele za watu, haifai hata wao kwa wao, haifai kushambuliana, haifai kadha na kadha na kadha, haifai kadha na kadha na kadha. Si lazima nizungumze mtu fulani wala mtu fulani wala kadhia mahala fulani, la, lakini nazungumzia jambo fulani jamanini halifai, kitu fulani jamanini hakifai, munkar fulani haufai. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema ikiwa hatuwezi kutumia ulimi au hatuna hikma ya kutumia ulimi, fa bi qalbihi wa dhalika adhafu liman, basi tulitukie lile jambo, na kutukia lile jambo ni kutokuwepo katika lile jambo, ni kutomsupporti yule aliyoko kwenye lile jambo. Huyu ana tatizo fulani, mimi basi sasa siwezi kumwambia na yeye kwa nini siwezi kumwambia, kwa sababu ya haambiliki. Na hii ni sisi kwa Muislamu kuwa naye. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia sharru nasi man ittaqannasu sharahu, mbaya wa watu ni ule watu wanamuogopa, kwamba yeye bwana ule ukisema naye ndio khalas, atatetana na wewe maisha, hakusalimi tena wala hata kisalamu yako, huyu ni mtu mbaya. Lakini mtu mzuri ni yule ambaye watu hawaogopi. Ah, mueleze tu bwana yule hana neno, ukimueleza atakufahamu, hana neno miskini, ukimwambia atakwambia hey wallah, sawa nimekusikia, sawa nimekuelewa. Lakini usijizatipi, usifakhiri, usijiproudi katika familia yako au katika kikundi chako au katika tarika yako, kwamba mimi siambiliki, mimi hakuna weza kunambia, mimi hakuna anayesubutu kuweza kusema lolote juu yangu, mimi watu wananiogopa, si fakhri hiyo. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, ya Umar murhu bi husn al talab wa murni bi husn al ada, hata mimi niamrishe, hata hakumwambia ni nasihi, niamrishe ikiwa nimekosea, niamrishe mbele Rasulullah, kwa nini ufanya namna hiyo, usifanye namna hii. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye hajakosea, lakini anatuonesha kwamba kukubali kuambiwa. Kwa hiyo moja katika tatizo ambalo kwamba lasababisha kusambaratika familia, kusambaratika jamii, ni kutoweza kukumbushana katika mema, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ukiona jamii haiwezi kuamrishana mema, haiwezi kukatazana mabaya, basi ujue jamii kama hiyo wakati wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisambaratisha. Lazima ataipa matatizo tofauti tofauti. Kwa nini? Haikubali kuambiwa au kutanabahishwa katika kufanya mema na kuacha na kukatazwa mabaya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba siku moja, kaifa bikum, hebu nipeni habari, mtakuwa vipi nyinyi, idha tagha shababukum wa fasadat fatayatikum, wakati mabarobaro wenu watakuwa wamepita mpaka hawajali kufanya lolote, bali takalo wanalifanya. Hawajali, hawasikilizi mashehe, hawasikilizi wazazi, hawasikilizi viongozi, mtakuwa vipi? Wa fasadat fatayatikum, na wakaharibika wasichana wenu. Kwa kila mmoja aona ni fakhri kuwa famous, ni fakhri kuwa anajulikana zaidi, ni fakhri kuwa anajitangaza huku na huku, anajulikana sauti yake, anajulikana mwili wake, anajulikana bodi yake, anajulikana mpaka uchi wake. Mtakuwa vipi nyinyi mkiwa wasichana wenu wamefika hadi namna hiyo, hawana haya, hawana heshima? Wakamuuliza awakainu ya Rasulullah, akawaambia, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, yatafikia hadi tutafikia hali wakati kama huo? Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia wa ashaddu minhu sayakunu, kutakuwa zaidi ya haya niwaelezeao. Akamwambia ni yapi, wama ashadda minhu ya Rasulullah, ni lipi zaidi ya hilo? Akamwambia kaifa bikum idha lam ta'muru bil ma'ruf wa lam tanhau 'anil munkar, mutakuwa vipi
wakati mtakapokuwa hakuna tena anayemrisha mema, hakuna tena anayekataza mabaya. Khalas, hakuna, kila mmoja aogopa kukuamrisha mema, kila mmoja aogopa kukataza mabaya. Akamuuliza, ya Rasulullah, itafika wakati wako pia hata kuamrishana mema twaogopana? Yani twaona hili ni baya ndani ya familia, twaona ni baya ndani ya jamii, twaona ni baya ndani ya Uislamu, na mtu ashindwe kusema? Mtume swalla sallam asema, wa ashaddu minhu sayakunu, yatakuwa makubwa zaidi kushinda hayo. Wakamuuliza, wama ashadda minhu ya Rasulullah, ni lipi kubwa zaidi ya hilo ya Rasulullah? Akawaambia, kaifa bikum idha amartum bil munkara wa nahaitum anil ma'ruf, yani litakalo kufikia kubwa mutakuwa vipi wakati ikiwa watu wanamrishana haswa mabaya? Yale mabaya ndo wanamrishana. Yani mtu yeye yofanya mabaya amwambia, bwana wewe hujaingia TikTok, ingia raya bwana, utaweza kujisambaza tu hapo, utaweza kujiposti tu hapo, utaweza kutuma tu hapo, utaweza kufanya vitu vyako vyote bwana. Vesela siku hizi si lazima kama atakwenda maweza hapo hapo tu nyumbani kwenye TikTok waingie wewe wa post tu. Wewe angalia leo ni wangapi wanaoshawishiana katika kufanya mabaya. Hafanyi yeye tu, haoni kwamba yamtosha yeye. Tena kisha akakwambia na wewe, please subscribe, please follow me. Yani hatosheki yeye. Mtume sallam atuambia itafika wakati watu wataamrishana kufanya munkar na watakatazana kufanya mabaya, kufanya mema. Awene kunenda madarasani tu atakufaidisha nini? Mama shekhe wenyewe hawajitambui. Hawa mashekhe wenyewe ndio wenye zituko vikubwa. Yani hata khairi mtu anamkataza mtu, yeye hafanyi khairi na yeye hataki mtu afanye khairi. Yeye haendi msikitini, yeye hasomi Qur'ani, yeye haendi darasani, na hataki na wewe usikilize, na hataki na wewe uende, na hataki na wewe uhudhurie. Subhanallah. Kaifa bikum idha amartum bil munkara wa nahaitum anil ma'ruf, mutakuwa vipi mukiamrishana mabaya na mukatazana mazuri? Yale mabaya ndio watu wahimizana, yale mabaya watu wafundishana. Beba na utakufa maskini, angalia mali ya kaunti hayo, pija na wewe tafuta njia uchukue bwana, utakufa maskini. Angalia wenzako, mashallah wamefanya kazi kwa kaunti miaka mitatu, ana kazi zake sasa, ana nyumba yake tayari ule. Subhanallah, watu hupeana link ya kufanya mabaya, hufundishana ndiye ya kupata mabaya. Wanahaitu maanil maarufu, mukakatazana mema, mema mukakatazana. Subhanallah, bose usifanye mcha Mungu sana, yalikwisha zama za ucha Mungu, zama za masahaba zimepitwa na wakati huu. Baba usipofungua mato yako sawa sawa utakufa maskini, ukifutofungua mato hakutojulikana na yote. Subhanallah, leo yule anayetuma mali ya haramu, yule anaye fuja mali ya haramu yuaitwa shatir, hodari, clever. Subhanallah, yani huyo atuma haramu na watu wamuita clever, hodari, mwekevu. Subhanallah, leo imekuwa rushwa, hongo ni zawadi, msema urongo ni hodari wa kunena. Walbintu almutafallita, na ule binti ambaye kwamba amepotea, utembea uchi, hajistiri, hana haya, hana heshima, hana adab, yuaitwa amesoma bwana yule, hodari bwana yule. Binti yajitangaza saa zote kwenye TikTok, hakujistiri mavazi ya kiume, anaitwa ni binti ameendelea, ni binti muthakafa, hodari, clever. Na sangine waza kumpata binti mwenyewe na ana mume, sijui yule mume wake afaa kuitwa mume aina gani, hana ghera na mkewe, makosa. Yule ambaye kwamba alladhi yunafiku likulli nasi, ni mnafiki, hana ukweli katika kuamiliana na watu,
huambiwa ni mtu ambaye kwamba ni hodari katika indahu dhaka ijtimai, yani yeye ni clever katika society, hodari kuishi na watu, hodari kuenda na watu. Mnafiki hana ukweli. Idhala kulladhina amanu qalu amanna, akiwa na hawa mimi niko na nyinyi, akiwa na hawa yeye mimi niko na nyinyi, na huadanganya. Sikuwa mimi siko na niko na nyinyi kwamba nyinyi Waislamu na mimi niko na nyinyi kama Waislamu, na hawa niko na wao kama Waislamu. La, nikiwa na nyinyi mimi nawaponda wale, nikiwa kule nawaponda hawa. Huyu aitwa ni hodari kuishi kwenda na watu ki society. Subhanallah. Utakuta siku hizi kila majina mabaya ya matendo machafu yamepewa majina, yani kila matendo mabaya, matendo ya uchafu yamepewa majina mazuri sana. Hata wale wanaodhihiri na uchafu, wanaodhihiri na ukosaji wa heshima, wapewa majina mazuri sana. Ma MC sijui ma sijui ni, yani subhanallah. Na watu kualika, na watu kualipa, watu hawana heshima, watu hawana adab, watu hawana murwa, na watu kuwatukuza, na watu kuwapenda. Lakini haya yote ni kwa wao walidharau, walimemdharau Mungu na watu wa Mungu. Mungu akawasaliti kwa shetani na watu wa shetani. Na yoyote ule ambaye kwamba ameonekana ameshikamana na dini sana huitwa ule bwana mtu wa siasa kali, wale bwana wale wana vikwazo, wale bwana wale bwana atana nao wale bado wako katika maisha ya kizamani, wako katika maisha ya jahilia. Watu siku hizi bwana wamesoma bwana, watu wameendelea bwana, watu subhanallah. Lakini ukimwona mtu yeye hamuogopi Mwenyezi Mungu, ufanya miamala mibaya mibaya, muamala muovu, waambie bwana yule ana vision bwana, ana ruya ya mbali sana, yule yuona mbali bwana, ana vision nzuri sana, muhimu sana yule bwana. Wale ni watu wenye maendeleo, wale ni watu wapendao kuleta muamko. Subhanallah. الامام الغزالي يسمى الامر بالمعروف والنهي عن المنكر هو القطب الاعظم في الدين. يعني كوامرشانا مما نكتزانا ماوفو ndio ngome kubwa na ndio kilele kikubwa katika dini. Ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. وهو الذي بعث الله النبيين اجمعين. Na ndio kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alitumiliza mitume. Leo wewe ukimwambia mtu mimi ni mtu wa tablighi, akwambia mimi nimekosa kazi ya kufanya. Leo baadhi ya nchi wamewakataza watu wa tablighi, subhanallah. Mwenyezi Mungu atambia man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Ni nani na mwenye neno zuri kuliko yule anambaye kwamba yeye da'a ila Allah, alingania kwa Mwenyezi Mungu. Wa amila salihan, na akafanya kila lilo salihi, wa qala innani min almuslimin. Leo lakini wewe ukiwa ni mtu wa dawa, ukiwa ni mtu wa kubalighisha, waonekana wewe ni mtu bado uko nyuma sana, bado hujaendelea, bado uko maisha yako ya kinyume, maisha yako ya zamani, maisha yako si ya maendeleo, maisha yako hayafai, bado hujasoma, bado hujafungukwa na mato. Bal sengine mtu ukimwambia bwana dawa ni mahala popote, tablighi ni mahala popote, ukwambia ah bwana tablighi misikitini tu bwana. La, alladhina yuballighuna risalati Allah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Mwenyezi Mungu asema wale wanaobalighisha risala Mwenyezi Mungu, na wao humuogopa Mungu tu, hakuna kingine chochote wakiogopacho. Hawaogopi kitu kingine chochote, wao wanaogopa ni hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa mipirani wanabalighisha, wakiwa ufuoni wa bahari, wakiwa beach
tablighi, wakiwa mahala popote yubalighuna risalatillah. Hakuna kuogopa, hapa mazingira hayafai, hapa mazingira hakuwekelea, la, kila mazingira yamewekelea kufanya tablighi. Kwa hiyo itoshe fakhari kubwa leo muimbaji na muigiza nani? Ni upi ambaye kwamba kwa Mwenyezi Mungu atambulikana naye aseme kwamba huyu amemuigiza mtu fulani, lakini mtu atablighi ni kufanya kazi ya mitume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lao itafungwa kazi ya kuamrisha na mema na kukataza na maovu, basi itakuwa imeatilika kazi ya mitume, na ule kazi ya utume wote utakuwa umekuwa hauna maana, kwa sababu anayefanya kazi ya tablighi yuendeleza kazi ya mitume salawatullahi wa salamu alayhi. Lataatalati nubuwa, utapotea utume, wadhumahallati diana, na dini itapotea, itafutika. Wa ammatil fatra, na utaenea uwinga. Wafashati lalala, na utaenea upotevu. Washaati ljahala, na utaenea kukosa kuelewa dini. Wastashra alfasad, kadhalika utaenea uharibifu. Wakharibati lbilad, wahalaka alibad, miji itaharibika, miji itakuwa magofu, miji itakuwa haina maana, miji itakuwa haina sikitiko, miji itakuwa haina kupendana, na waja watakuwa wataangamia, watakuwa hawaheshimiani kama sasa unavyoona, kila mmoja hupanga kummaliza mwenzake. Na ubaya, walam yashuru bil halaki, watu hatuwaona kwamba sisi tumalizana, sisi tuumizana, sisi tuangamizana. Illa yawma tanadi, paka siku ya akhira, mtu kama alivyosema mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwa alouawa hajui ameuliwa kwa jambo gani, na alomuua mtu hajui amemuua kwa sababu gani ya msingi. Na utaona yale yote tulikuwa tukiaogopa yasitufikie yametufikia. Sababu kubwa ni kukosekana kuambiana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu zangu, lazima kisimame kitu kama hichi katika familia, katika jamii. Angalia mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasisafiri watu watatu ili wamweke kiongozi mmoja. Kwa nini? Sababu ile kiongozi apate kuwatanabahisha, haya jamani ni wakati wa swala, haya jamani ni haya jamani ni hatufai kufanya hili, jamani ni haya tufanyeni hili, hili ni haramu, hili ni wajibu, hili ni munkar, hili ni zuri, hili ni baya. Lazima kuwe kuna kuambiana. Na zamani ulikuwa mzee yoyote aweza kumkataza kijana yoyote jambo baya, lakini sasa tumekuwa tuogopana, hata mzazi kwa mtoto wake aogopa kumkataza baya. Na sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan watnaba bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sijui kutakuwa na swala lolote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam Sheikh, kuna swali, tunashukuru. Naam. Anasema kwamba kuna hela ambayo umezungumza kuhusu swala la interest. Kuna pesa zina tunakuwa nazo za interest. Naam. Hizo tunazipata kutoka kwenye mabanki, biashara na nini. Je, itakuwa sawa tukikusanya hizo pesa zote za interest na kuzitumia kama vile sheria inavyosema, au tunazifanyaje? Pesa za interest ufai kuzitumia wewe, lakini waweza kumsaidia mtu kama unamjua kuna mgonjwa. Na hapa napenda nitoe ombi langu. Kuna leo ni kuna mtu nimekwenda kumtembelea, ni mgonjwa anahitajika kwenda kufanyiwa matibabu India. Miskini ni mtu kijana, alikuwa na istikama, kijana ameinukia na msimamo mzuri, ghafla amepoteza memory. Miskini hamjui mamake, hamjui mke wake, hamjui watoto wake, hawajui. Wallahi jambo limenisikitisha sana, anahitajiwa kwenda kufanywa matibabu India, na anatajiwa pesa ya Kenya takriban 1.5 yani milioni moja na nusu. Ona sasa kama pesa kama hiyo kwa, na, ni mfano tunasema waweza kumsaidia mtu kwenda kufanya matibabu, lakini wewe hufai kuitumia pesa interest kwa kwewe.
waweza kumsaidia mtu ana shida kama hiyo, shida matibabu, shida masomo, lakini sio kwa harusi. Usimfanyie jambo ambalo kwamba ni lake katika starehe zake. Yani huwezi kumpa mathalan akaolee, lakini kama matibabu, wajua matibabu ni kurudisha kitu kilikuwa hakiko, ilikuwa kuna maradhi, ilikuwa kuna afya, yani ni kuondosha kitu kilikuwa hakiko, kwa hakuna maradhi. Sasa ukiondosha ile maradhi iliyokuja, lakini huwezi kumpa kama kuolea, huwezi kumpa kujenga nyumba la, au kumlipia kodi ya nyumba la, waweza kumtumilia au waweza kutumia kufukua kisima mahala, kutengeza barabara mahala njia ya Uislamu, kuwafungulia zahanati wa Uislamu, kuwanunulia madawa hospitali za Kiislamu ukapeleka, waweza kufanya zile pesa za interest. Naam Sheikh, shukran. Ah, kuna swali. Anasema yeye amejaribu sana kuzungumza na ndugu zake kuhusu kuwasihi kama ulivyo suggest, lakini wale ndugu hawamsikilizi, wanamtenga. Sasa ikifikia hali kama hiyo na inakuwa chuki imezidi sana, fanyaje ili kulinda hata ule undugu uliopo? Wajua, usiogope kutengwa na ndugu, ogopa kutengwa na Mungu. Wewe waache wao wakutenge, lakini wewe usiwatenge. Na narudia tena, haimaanishi ndugu akifanya kosa uogope kuambia kwa sababu kutaleta husma. Siku zote ukitumia uslubi wa Qur'ani, udu ila sabili rabbika bil hikma, ukatumia use your mind, ukatumia akili mwanzo, kisha ukatumia neno zuri, mara nyingi asolikubali, lakini hatokukasirikia. Wewe kama hutokuja harusini usije, sawa, poleni kama nimewaudhi. Basi angalia mitume salawatullahi wa salamu alayhi walikiwaambia watu kama inavyotuelezea Qur'ani, waya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'una ni ila nar, mbona mimi nikiwalingania mazuri nyinyi mwaniingalia mabaya? Tad'una ni li ushrika, mwaniingalia ni mshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwisho anasemaje? Inni lakum nasihun amin, mimi sina jingine na wanasihi tu. Lakini uwe na imani waliokuwa nayo wa mataufiki illa billah, kuwafikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe waeleze wao, wakikutenga wewe usiwatenge. Hatujaambiwa katika sharia akutengao mtenge. Hii ni Kiswahili, akwambia akupendaye mpende, akukatae mkate. Katika dini akupendaye mpende, akutukiao mpende zaidi, kwa sababu wewe wampenda kwa ajili ya Mungu, humpendi kwa ajili ya yeye. Kwa hiyo asiogope kwamba wao wamenitenga, naona ugomvi umezidi. Afadhali wagombane na wewe kwa kuamrisha mema na kuwakataza mabaya, kuliko wakuunge wewe katika munkari na katika kutoamrisha mema. Kwa hiyo isitufanye kugombanishwa, kutengamanishwa, kuchukiwa, isitufanye kwamba ndio itakuwa ni sababu ya kutoamrishana mema. Isitufanye itakuwa ndio sababu ya kutokatazana mabaya. Baya likatazwe hata kama sitokubalika katika jamii. Mitume walikataliwa katika jamii. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje? Kaumu Lutu walisemaje? Ukhruju ala Lutu min qaryatikum. Watoweni hawa watu wa Lutu. Kwa nini? Innahum unasun yatatahharun. Hawa ni watu wasafi. Msafi hupigwa makamama, msafi hutolewa. Na ndio kawaida. Mashekhe watu hawataki, lakini wahuni, waimbaji, watu wasokuwa na mila na desturi, wasokuwa na murwa, wasokuwa na heshima wala akhlaqi, watu wawalika na pesa nyingi. Shekhe utaambiwa njoo na pesa zako, lakini yule ambaye kwamba yeye man la khalaqa, hana tabia, hana murua, hana heshima, haleti khairi, akija analeta matatizo, akija analeta balaa, akija analeta ufukara, akija analeta chaka, na akija analeta ukame, na pesa nyingi tumpe. Huyu akija aleta rahma, huyu akija aleta upendo, huyu akija aleta shafaka, huyu akija aleta hanan, huyu akija aleta mivua, huyu akija aleta utajiri, lakini hakuna mtakaye. Kwa hiyo isiwe sababu ya kuwa mimi nikiamrisha mema nachukiwa, na basi mimi sitoamrisha tena. Nikikataza mabaya nachukiwa, sitokatazana tena. La, kutokataza baya ni baya zaidi. Kutoamrisha mema ni baya zaidi. Kulinyamalia baya ni baya zaidi. Naam.
Naam Sheikh, na swali lingine, je, unaweza kumkosoa mzee wako katika makosa yake aliyoleta anayoleta aibu kwa familia ikiwa mama au baba? Je, iwe nia yako si kumkosoa, iwe nia yako kumrakibisha. Kuna lugha nzuri zaidi. Mzee wangu amefanya makosa, mimi simkosoi, mimi humrekebisha. Ni kule kule, lakini angalia umetumia ndia, umetumia neno zuri. Kama mtu akifanya makosa, badala kumwambia wewe bwana wakosea, mwambie bwana usawa zaidi ni kufanya kadhaa. Wamuonesha kama yeye yuko kwenye sawa, kwa sababu lengo ni asilifanye lile kosa. Lengo si kumuonesha kwamba yeye amekosea. Yaani sio lengo langu mimi kukuonesha wewe umekosa. Lengo langu mimi ni kwa wewe ufanye sawa. Hata kiwa utajikihisi kwamba hukukosea, lakini nataka ufanye sawa. Mathalan, mzee yovuta bangi. Mimi nataka sio mwambie mzee, wajua wewe ukosea uvuta bangi, mwambie mzee, itapendeza ikiwa wewe hutovuta. Mzee, itafurahisha. Italeta heshima nzuri zaidi ikiwa wewe hutovuta. Lakini ukionyesha kwanza nia kwamba yeye yakosea na wewe unataka kumkosoa, kwanza umekosea yule ni mzee itakavyokuwa. Lakini haikwambii, haisemi kwamba ikiwa yeye ni mzee hafai kuambiwa. Lakini kama kumwambia mtu tu kwa kawaida, yatakiwa heshima na adabu, mzee wako ni bora zaidi. Heshima na adabu yatakiwa zaidi. Kama kuwa na heshima na mkubwa wako, ule ni mzee wako. Kwa hiyo ziko njia nzuri za kumkosoa aliyokuwa mkubwa wako kiumri, aliyokuwa mkubwa wako kielimu, aliyokuwa mkubwa wako kikazi, aliyokuwa mkubwa wako ki hata mdogo kuna heshima. Haimaanishi kiwa ni mdogo, hata mtu na mtoto wake kuna ndia za nzuri za kuambizana, hata kiwa hatokukubalia lakini hatokujibu makosa. Tumefahamu? Kwa hiyo haimaanishi mzazi akikosea hafai kuambiwa, mzazi akikosea hafai kuambiwa, lakini kwa ndia ile kwa bora zaidi. Na usiitakidi kwamba wewe umekwenda kumkosoa, itakidi kwamba wewe umekwenda kumrekebisha. Naam. Nashukuru. Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu atusuluhishe sisi na wasuluhishe watoto wetu na wazazi wetu inshallah. Amina ya Rabbi, amina. Na ukiwa na nia njema, ukiwa na nia njema, Mwenyezi Mungu atakutilia taufiki. Mwenyezi Mungu atuambiaje, in yurida islahan yuwaffiqi Allahu bainahuma. Wakiwa na nia njema, Mungu huwafikia. Lakini usione kwamba kule kumrekebisha wewe kwa maelezo ya tosha, bali atakiwa na uinuke usiku, ya Rabbi, ebu ya Rabbi nakuomba mzazi wangu, na utoe na sadaka kwa nia ya kumsulihisha mzazi wako, kwa nia ya Mungu amsulihishe mtoto wako. Ina taathiri kubwa mambo matatu: kubalighisha, kumlingania Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka. Sadaka ina tabia kulainisha sana jambo. Naam Sheikh. Naam. Kwa swala jingine? Ya, amin, karibu. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nina swala. Katika Uislamu tumeambiwa kwamba madeni yanatakiwa yalipwe kama mtu amefariki, katika familia, ndugu au mtu yoyote. Lakini kuna swala hapa linajitokeza. Je, ikiwa huyo mtu alofariki madeni yake yametokana na rushwa au yametokana na wizi ambao kisheria hautakiwi ufanyike, je, madeni hayo yanatakiwa yalipwe kwa familia? Hebu nifahamishe, rushwa vipi yani? Mtu anadaiwa vipi rushwa? Rushwa ziko za aina nyingi Sheikh. Kuna unaweza kuwa wewe uko mfanyakazi serikalini au mahala, baada ya kupitisha aina fulani ya taksi unapunguza na unakuwa chochote wewe mwenyewe kama ni faida yako. Sasa yeye amedaiwa vipi? Hapa mimi nazungumza kwamba labda amefanya wizi kwa kibiashara, hakulipa madeni yale, au pengine kachukua kitu bila taratibu ambacho kiuhakika kinaleta taswira tofauti. Unajua, ningekuomba kakangu,
Nipe taswira ambayo hata si ya uhakika. Mtu anafanya kazi kwenye kampuni, alichukua pesa zile. Kwa uwizi. Sawa? Sawa, sawa. Alafu zilijulikanaje kwamba yeye aliiba? Baada kupita auditing ikajulikana kwamba ameiba. Na yeye alikubali kuwa ameiba? Of course itakuwa kafikishwa mahakamani au pengine akakubali kama baada sheria kupitishwa. Taratibu za uchunguzi zimefanyika ikaonekana kaiba lakini kashindwa kuzilipa zile amefariki. Tutaweza kumlipia. Yaani ukimlipia utakuwa umemsitiri katika lile kosa alolifanya. Kisha adhabu ya kuiba ni mbali, ile ni deni. Unajua? Adhabu ya kuiba iko mbali na lile deni ni kitu mbali. Kuna vitu viwili tofauti. Haimaanishi mimi nikimlipia mwizi ashafutiwa dhambi, nishamfutia lile deni. Dhambi ni yeye na Mungu wake, kama alitubia yeye na Mungu wake. Lakini sasa pale ana mawili, ana dhambi ya kuiba na ana deni alolichukua ya mali ya watu. Tuweza tukamlipia kama hili. Hata kwa mfano alichukua mali ya riba, amekufa, sitoweza kumlipia. Lakini dhambi za riba ni yeye alozipata. Dhambi za riba atakazozipata ni yeye, kwa sababu pale ana dhambi mbili, ana dhambi za riba, ana na deni la riba. Kwa hiyo dhambi ni kitu mbali na deni ni kitu mbali. Kwa sababu lao kwa mfano mimi nadaiwa. Lakini sidaiwi riba na nimekopesha na nia yangu mimi nataka kulipa. Nikifa sina dhambi za kukopesha. Mimi nina deni nadaiwa. Lile deni lisipolipwa nitakwenda kulipa mema kule au nitakwenda kupokea madhambi ya yule ikiwa hakunisamehe. Lakini la nimeiba, nina dhambi za kuiba na nina deni niloiba. Lakini lao mtu amekukopesha kisawa sawa. Sheikh, nataka mkopo, sawa. Nikipata inshallah nitakulipa, huno nimempa. Ukaketi hakukulipa yule amefariki. Mimi mawili, ima ni msamehe au ndankadai. Mimi sikumsamehe. Na wale wenye kumrithi hawakuniuliza mimi nina deni lake. Mimi nitakwenda kumdai tu ile deni siku ya kiyama. Ima tanilipa thawabu au nitampa madhambi nilikuwa nimeyafanya mimi. Ndiye ni moja, hakuna ya tatu. Hakuna ya pili. Lakini mtu aliniibia. Sasa hapa kuna mawili. Kuna dhambi za kuniibia, kuna na lile deni kwa yeye ameniibia, amenichukulia. Sasa dhambi za kuwa ameniibia ni yeye na Mwenyezi Mungu. Alimtaka msamaha kwamba mimi nimeiba na inshallah nikipata nitamregeshea. Khalas, Mungu atamsamehe zile dhambi. Lakini lile deni hasamehewi mpaka lirudishe. Nafikiri imefahamika hapa. Naam Sheikh, imefahamika. Tunashukuru sana. Shukran. Jazakallah khair. Amin. Naam, umemaliza? Naam Sheikh, tumemaliza. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khair, tutakutana wiki ijayo inshallah. Tutaendelea kama kawaida inshallah. Waambie na watu kipindi cha masala kiko insha Allah Taala. Mzungu atupe kila la khair, atupushe kila ishara, jalia minna ladina yastamiuna alqawla fayatabiuna ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Inshallah, nashukuru Sheikh, jazakallahu khair. Asante.